basi karibuni kwa huduma kuu na Mungu awabariki. Tuombe. Njoo. Usiyeshindwa na jambo lolote. Njoo wewe unayebariki na kutakasa. Njoo wewe rafiki yetu unayeleta utulivu na utakaso. Njoo wewe ambaye unaondoa kila aina ya dhambi iliyoko ndani ya mioyo yetu, iwe ya wazi au na ya siri. Tafadhali jidhihirishe katika ibada ya leo kuliko ibada zingine zote. Na ninaamini ibada ndiyo ibada ambayo ni ya kweli na sahihi. Na tangu kuumbwa ulimwengu, hii ndio ibada ya kwanza. Tafadhali njoo unene pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amen. Amina. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae, ili kila mmoja anayemwamini asipotee, awe na uzima wa milele. Somo linasema mtoto wa Mungu. Mungu aliupenda ulimwengu. Aliupenda ulimwengu, sio nusu ya ulimwengu. Na alipenda ulimwengu wote. Mimi na wewe tukiwa miongoni mwa watu ambao alitupenda. Na ndio maana kwa sababu ya kutupenda, ndio maana sababu ya kukupenda wewe, amekubali uje katika ibada leo. Unaomba ukasema kwamba umejileta wewe mwenyewe. Unaomba ukasema umekuja kwa sababu una kazi za kufanya. Unaweza kusema vyovyote unavyoweza. Nataka nikuambie, umekuja kwa sababu anakupenda. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mara nyingi wanadamu tunapomkosea Mungu, tunakata tamaa kabisa, tunasema sasa Mungu hatupendi. Nataka nikwambie mchana wa sasa hivi, sio wa leo, wa sasa hivi, wewe ni mtoto wa Mungu. Inawezekana ulikuwa ujui, au inawezekana ulikuwa unajua, lakini hukutaka kufuatilia na kujua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Unajua ni kwa nini? Ile malaria uliyougua juzi, kuna mwenzako ambaye aliugua hiyo malaria akafa. Kwani nasema uongo bunda? Ile ajali uliyoipata ya pikipiki, ukasema Kiswahili nimesave. Nataka nikwambie, wala kusave wewe. Ni kwamba kwenye ile ajali iliyokupata, Yesu alikuwepo. Na kwa sababu wewe ni mtoto wake na bado anatamani uendelee kuishi, ndio maana ulipanda kwenye ile ajali. Nataka nikwambie, hata hiyo BP ulionayo, sio kwamba wewe hujaparalyze kwa sababu ya ujanja wako. Nataka nikwambie, bado Mungu amekupatia fursa, kuna jambo analihitaji kwako. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtoto wake. Nataka nikwambie, japokuwa tunakuwa majanja wajanja katika imani, japokuwa tunakuwa wanasiasa katika swala la imani, lakini pamoja na hayo yote, wewe ni mtoto wa Mungu na ndivyo ilivyo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa mtoto wake. Tena Biblia yangu inasema wa pekee, ili kila mtu anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Sinataka ni kwambie. Hata hapo ulipo. Inawezekana ulistahili kufa. Kwa sekunde chache ambazo zimepita. Jana ulipanda gari. Ulitembea kwa mguu. Ulipanda basikeli. Ulipanda pikipiki. Inawezekana ulipanda tandeke. Nataka nikuambie, wala sio ujanja wa rubani. Wala dereva bodaboda aliyekuwa amekubeba. Wala dereva ile asi uliyopanda. Nataka nikuambie hivi, aliyefanya ukafika salama na sasa upo ndani ya kanisa hili unaabudu, sio dereva, ni Mungu. Kwani mwaka huu hujaugua tangu uanze? Si ninakuuliza tu. Kwani mwaka huu hujaugua? Si umeugua? Kwani unafikiri panado uliokunywa? Kwani unafikiri kwamba ni mseto uliokunywa? Nataka nikwambie, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mtoto wake wa pekee. Wa pekee. Kwa Kiswahili changu ninachokifahamu, wa pekee ni mtoto aliyetengwa maalum. Maalum. Wa pekee. Ili tu mimi na wewe tuokolewe. Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza. Anasemaje? Alex, waraka wa kwanza wa Yohana 3:1. Anasema, inasema, tazameni. Tazameni. Ni pendo la namna gani aliyotupa Baba? Tulia hapa. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Alafu anasema kwamba tuitwe wana wa Mungu. Aha! Kwamba tuitwe wana wa Mungu. Alafu na ndivyo tulivyo. Ala! Na ndivyo tulivyo. Endelea. Tulia hapa. Na ndivyo tulivyo. Sisi ni watoto wa Mungu. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe watoto wa Mungu. Majina mengine unayompa ndugu yako unakosea tu. Nataka nikwambie hivi, ile jina unayompa mwenzako sio la kwake. Anapopita barabarani unasema yule mzinzi anapita, unamfahamu yule dada yeye. Kwenye mtaa ndio unamsema, ah, hiyo sio jina lake. Huyu mtu ni mtoto wa Mungu. Nataka nikwambie hata yule anisikiliza hapa. Inawezekana umepewa majina mengi ya kinafiki ya kijinga yasiyo ya kwako. Nataka nikwambie mchana huu wa sasa hivi, yakatae hayo majina, sio ya kwako. Wewe ni mtoto wa Mungu. Inawezekana umekuita mbaya sana. Muongo mkubwa. Kaba. Wamekupa majina mengi kwenye mtaa, mengi. Mwingine anasema, unapopita sema lione. Nataka nikuambie mchana, ni kweli unayo madhaifu. Ni kweli ninayo madhaifu. Ni kweli. Ni kweli ninayo madhaifu. Lakini kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee, kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kinachotakiwa amini, utaokolewa. Amini tu. Nataka nikwambie, amini. Nasema hivi, amini. Narudia kusema hivi, amini. Wewe amini tu.
ya kufiri. Mimi huwa nasema na ninarudia kusema dunia nzima mimi ninapendwa kuliko wote. Hii kauli ni kuambukiza mchana wa sasa hivi. Na wewe kili kabisa kwa kinywa chako kwamba Mungu anakupenda kuliko mtu mwingine yo, hata jirani yako mpendi anakupenda wewe zaidi kuliko jirani yako. Mmoja anasema nimekwazwa na liacha kanisa. Wewe aliacha kanisa? Mtu mwingine anasema nimekwazwa na kazi za Mungu naacha. Wewe zinakutosha? Tazameni ni pendo la namna gani aliyotupa Baba tuitwa wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Leo unasema kazi ya Mungu mistaki. Sinataka ni kuambie unakataa kazi ya mtu aliyekufia. Kwani kama endapo angehesabu makosa ungekuwepo Gunda? Hiyo kazi si ya kwake. Na mimi huwa ninasema kila siku, mzee Elisha, huwa ninasema kila siku. Na ninarudia kusema kwa neema ya Mungu aliye hai, mimi hata kama wakinipatia waskofu wa General Conference, nasema asante Yesu. Wasubutu wanipe kama wananibipu vile, ninasema asante Yesu, alafu namwambia Mungu nipe maelekezo. Kwani yeye kipindi alichagua kuona alikuwa ajui? Sio amechagua watu wa Mungu akasema Bwana Fani Kanyere kutoka Tabora Mitendeni amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa General Conference kushika nafasi ya Teddy Wilson. Kama sina hela naenda Ethiopia nakopa kuku na kuja na sherehekea ushindi wa Yesu, namwambia asante Yesu kwa kunipa mwenyekiti wa conference, General Conference. Na maanisha nini? Mimi ni mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu ashindwe kazi? Anashindwa anayetegemea elimu yake. Na kweli utashindwa. Tazameni ni mpendo na namna gani aliyotupa Baba. Kitabu cha mwisho twende nyumbani. Soma Warumi 8 fungu la 38. Warumi 8:38. Tazameni ni mpendo na namna gani aliyotupa Baba. Leo nataka nikutoe kule ulikokuwa. Inawezekana ulikuwa unafikiri kwamba unadharaulika kwa sababu ya dhambi fulani unazozifanya. Nataka nikwambie pamoja na kwamba nimekosea, nimeasi sheria, nimevunja amri, lakini bado Mungu ananijua kwa jina, na ndio maana anasema mimi ni mtoto wa Mungu.